نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده له فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات ربي عليه. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sina budi kuanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ulimwengu wote mzima, ambaye ametuneemesha katika siku hii ya leo kuifikia yaumul Jumaa, siku ambayo kila wengi walitamani kukutana nayo, lakini baadhi yetu tumesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini mimi na wewe kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ametuwezesha tukakutana hapa. Ndio maana tumetumia nafasi hii ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na huku tukizitaka ziada rehma na amani zimwendee yeye aliyekubali kuishi katika maisha ya unyonge, akafahalia kwamba hana jino, ili muradi mimi na wewe tupate Uislamu kwa urahisi, naye si mwingine bali kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala na salam zimwendee yeye pamoja na watu wa nyumbani mwake na masahaba zake na Uislamu wote watakaojitahidi kumfuata na kumweka kwa tabia njema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ibadullah, usi nafsi wa iyyakum bittaqwa Allah. Waja wa Allah, na usieni pamoja na kuhusia nafsi yangu tumogope Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani, maneno yake matukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Akasema, enyi mlioamini, mcheni Allah ukweli wa kumcha na msife na nyote mmekuwa Uislamu kamili. Hakuna kufaulu kwa mwanadamu zaidi ya yule ambaye atajiweka katika takwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad akasema, ittaqillahi haythu ma kunta, mcheni Mwenyezi Mungu popote pale mlipo, ukiwa chumbani, ukiwa baradhani, ukiwa njiani, ukiwa chooni, lazima takwa yako kujua kwamba yupo Allah anayekuona hata kama mimi sijakuona. Waja wa Allah, wapenzi wa Mungu na Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimia au ametukirimisha dini hii ya Kiislamu, dini iliyokamilika, dini ya usafi na dini yenye rehma. Na akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujibatuna liyauma la ukhbirukum, tutazungumzia miongoni mwa fadhila zake, fadhila za Uislamu ambayo ni dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika suratul Maida, sura ya 5 aya ya 3, Allah anasema, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah anasema, leo nimekamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe ndio dini yenu. Ndugu zangu, angalieni ukubwa wa aya hii. Aya hii imeteremka siku ya Arafa katika hijatul wada, hija ya kuaga. Masahaba wengi waliposikia aya hii walilia kwa furaha. Kwa nini wamelia kwa furaha? Kwa sababu katika aya hii kuna mambo muhimu matatu ambayo lazima kuyazingatia. Jambo la kwanza lilofanya masahaba kulia kwa furaha ni pale Mwenyezi Mungu alisema akmaltu, kwamba dini hii imekamilika. Uislamu hauna upungufu wowote, kuanzia jinsi ya kuoga mpaka namna kutawala dunia au kutawala nchi, na kuanzia adabu ya kuingia chooni mpaka adabu ya kwenda vitani.
yaani hauhitaji sheria yoyote ile nje ya Uislamu, na hii ndio fadhila kubwa ambayo inajitosheleza. Ama jambo la pili, atmamtu ni'mati, kwamba neema imetimizwa. Neema kubwa hapa ni imani, Qur'ani, Bwana Mtume Muhammadi na Kaaba. Muislamu maskini ambaye yuko na imani ni tajiri kuliko bilionea asiyekuwa na imani, kwa sababu huyu maskini ana neema ya Mwenyezi Mungu, anasema kwamba nimeikamilisha dini hii. Na jambo la tatu lililowapa furaha ni pale Mwenyezi Mungu aliposema raditu, nimekuridhieni. Fikiria ndugu yangu Muislamu, ikiwa kwamba atatokea mfalme wa dunia mkubwa akakwambia na akakuita kwamba nimekuridhia uwe mtumishi wangu, utajivuna kiasi gani? Yaani utajiona kama wewe ndiye mheshimiwa, utajiona kama wewe ndiye bwana wa mabwana, kwa sababu unaitwa na mfalme wa dunia kwamba wewe uwe mtumishi wake. Sasa mfalme wa wafalme, tajiri wa matajiri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nimekuridhia Uislamu uwe dini yako. Angalia utukufu huu na ukubwa ambayo haupingiki, ukubwa ambao hauna hesabu. Allah peke yake ndiye anasema kwamba nimeridhia dini hii ya Uislamu iwe ni dini yako. Anasema Bwana Mtume Muhammadi ameonja utamu wa imani yule Muislamu anayesema raditu billahi rabba, kwamba anaridhia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu, wa bil islami dina, na kwamba Uislamu ndio dini yangu, wa bi Muhammadi rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yaani moyo wako unaonja utamu kuliko kila kitu, na ni utamu ambao pesa haiwezi kanunua. Yaani wewe Muislamu unapatikana hapa, jipige kifua, inua kichwa chako kusema upo katika dini iliyokamilika. Mwambie jirani yako nyumbani, alhamdulillahi ala ni'mati lislami, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu, kwa sababu ni dini pekee katika maandiko ya Allah inayotaja kwamba hii dini Mungu ndiye anaitaka iwe dini yako, tofauti na madini mengine. Nukta ya pili, tauhidi safi tuliopewa katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika fadhila za Uislamu. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika suratu Yunus aya 104, Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad, qul ya ayuha nnasu in kuntum fi shakki min dini fala a'budu alladhina ta'buduna min duni llah walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum. Sema waambie watu, ikiwa mnaoshaka juu ya dini yangu hii ya Uislamu, basi eleweni kwamba mimi Muhammadi siabudu wale mnaoabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, lakini mimi Muhammadi na muabudu yule Mwenyezi Mungu atakaye kuweni, anayekupisheni, ndiye Mwenyezi Mungu ninayemwabudu. Na huu ndio utukufu wa Muislamu. Yaani Uislamu unakutoa katika giza la kuabudu vitu vitatu: kuabudu sanamu, kuabudu miti na makaburi, au kuabudu pesa, cheo na watu, au kuabudu mahitaji yako binafsi. Uislamu nakuja kutoa humu ndani yake, ikakutengenezea faida kwenye tauhidi, ikakupa faida mbili katika tauhidi. Muislamu anaamini kwamba anamwabudu Allah peke yake. Mfalme anapiga magoti, tajiri anapiga magoti, maskini anapiga magoti, wanayakini kwamba wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye anakuwa na milki juu yako wakati unafanya ibada. Nyote mko katika hadhi moja, mtawala peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya kwanza kwenye tauhidi. Faida ya pili ni kuwa na yakini na utulivu. Yaani wewe binadamu, yakini yako unajua namuomba nani, namtegemea nani,
na ni nani atakayenifisha. Moyo wako unakuwa hauna wasiwasi. Daktari asipokuponya hospitalini, bosi akikukataa, akikufukuza kazini, rafiki akikusaliti, lakini bado wewe upo na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, waman yatawakkalu ala Allahi fahuwa hasbu, atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ndiye anayemtosheleza. Yani watu wakufanyie njama, wakukatae, wakuchukie, lakini elewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nawe, na Allah ndiye anayemiliki mambo yako yote duniani na akhera. Sasa angalia huu Uislamu ambao umepewa na Allah, kwamba ni challenge kubwa ambao Mwenyezi Mungu aliwanyima wengine fadhila hii, Mwenyezi Mungu akakupa wewe. Kuna watu usiku na mchana wanahubiriwa Uislamu, wakahubiriwa neema ya Bwana Mtume Muhammadi, lakini bado wanafanya nyoyo zao kuwa ngumu. Lakini wewe Allah amekuleta ili akupe jambo muhimu sana ambalo tunakuja kulimalizia katika aya yetu ya 3. Allah anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu birasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Angalia hikima ya Allah katika aya hii. Mwenyezi Mungu anataja mambo mawili makubwa, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. Kuna imani na kuna takwa. Mambo haya katika Uislamu hayaachani, ni mambo ambayo yanabebana, kidole na kucha, nyele na kichwa, nguo na mwili. Yaani ukisema kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu, lazima fanya jitihada ikukutanishe kwenye takwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisema kwamba unamcha Mwenyezi Mungu na mwokopa Mwenyezi Mungu, basi utakuwa moja kwa moja umetengeneza kitu cha imani katika moyo wako. Ndio maana Bwana Mtume alisema, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Ucha Mungu unapatikana katika moyo wa mwanadamu. Unaweza ukasema kwamba ana muslim, kwamba mimi ni Muislamu, lakini binadamu anaangalia uchaji wako ukoje, ambao Mwenyezi Mungu anakupa challenge kubwa. Kuna dili ambao Mwenyezi Mungu anakufanyia katika aya hii. Unasikia mambo mawili makubwa, imani na kumkubali Bwana Mtume Muhammad. Allah anakupa mambo matatu. Cha kwanza, Allah anasema yu'tikum kiflayn min rahmatihi. Allah atakulipa ujira mara mbili katika rehema yake. Rehema ya kwanza duniani, Mwenyezi Mungu atakupa kheri, pumzi anakupa Allah subhanahu wa ta'ala, atakupa watoto wema, na Mwenyezi Mungu anakujalia wewe kuwa na nuru utakotembea nao duniani. Nuru hii ni nuru gani? Tunaelewa kwamba Uislamu unakuja kututoa katika ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza ni ulimwengu gani? Ulimwengu wa Instagram, ulimwengu wa WhatsApp, ulimwengu wa TikTok, ulimwengu wa Facebook. Mtu yuko nyumbani anapigiwa simu kwa WhatsApp, mtu anakuuliza uko wapi, unasema mimi sipo nyumbani, nimeshatoka. Upo katika ulimwengu wa giza. Ambaye yuko mbali anaamini kwamba kweli ndugu yangu hayuko nyumbani. Binti zetu, dada zetu wanajiposti wakiwa uchi, wapo katika giza, ulimwengu wa Instagram. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wayaj'al lakum nura tamshuna bihi. Yani Mwenyezi Mungu anakujalieni nuru ambayo ni Qur'ani na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad. Inakuja kukufanya kukutoa katika hali ya uongo na mwanadada kuacha kujiposti uchi mitandaoni. Dada zetu wanajiuza kwenye TikTok. Mtoto wa fulani, binti ya fulani, baba yake shekhi, mama yake hajati, lakini muone kwenye Instagram, mwenye kwenye TikTok anavaa nusu uchi. Unanunua mega yako ya 500, unaangalia uchi kwa bure. Unaangalia jina anaitwa Fatma binti shekhi fulani, Fatma binti Abdalla, Aisha binti fulani. Inauma. Uislamu Mtume anakuja nao
ili kuweza kufuta picha hiyo, kuwatoa dada zetu katika ulimwengu wa giza, kuwatoa kwenye Instagram. Bakiingia huko basi wapeleke maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ina maneno mazuri. Unaweza ukajiposti ukatoa lau hadithi moja peke yake au mawaidha nasaha kwa watu. Wewe mwanadada una hamu ya kuingia kwenye TikTok, njia ni ipi? Angalia aya ya Qur'ani, hifadhi aya ya Qur'ani, wakumbushe wadada wenzako. Lakini huku unajistiri ukijua kwamba kuna wanaume ambao wana maradhi ya moyo. Ukiingia TikTok unavaa nusu uchi, kila anayekuona laana ya Mungu inakuteremkia. Mwenyezi Mungu atuepushe na vizazi kama hivyo, Allahumma amin. Vijana wenzangu, ni wahuni wengi katika mitandao ya kijamii. Mtu hana cha kuposti zaidi ya kumwambia mwanadada amtumie picha ambayo havai nguo. Ulimwengu wa Instagram, ulimwengu wa mitandao. Uislamu unakuja kurekebesha, kukutoa katika hali kama hiyo, ili kwamba wewe kijana ujue sampuli yako katika dini ni sampuli gani. Elewa kwamba wewe ni kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad. Unapoingia mitandaoni, kumbuka kwamba kuna picha iko nyuma yangu, unavaa kofia, lakini maneno yako ya kihuni mtandaoni. Yule anayekuangalia hakuone wewe kama wewe, anasema dini yako haina malezi. Yani wewe unakuwa sababu ya kutukanisha Uislamu. Allah anakuona, Allah anakuangalia, na uelewe kwamba kuna siku hii dunia utaachana nayo. Kuna mawaidha tunatoleana kwenye mitandao. Ndugu yako anakufa, unatangaza picha yake amekufa, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kuna tangazo Mwenyezi Mungu na wewe ameshakutangazia inna lillahi. Allah anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjalan. Haifi nafsi yoyote isipokuwa kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na muda, kutokana na wakati utakapopika. Na wewe uliandaa, ulitangaza ndugu yako inna lillahi kwenye mtandao, na wewe kesho watakutangaza inna lillahi. Lakini tunatafuta uwe na athari nzuri. Kuna mtu ataona posti yako, kuna mtu ataona matangazo yako, huyu ndio kijana ambaye alikuwa anatuomba picha za uchi, leo amefariki. Kuna mtu anasema akutane na kile alichokichuma duniani. Acha athari nzuri katika mgongo wa ardhi. Kuna watu wanataka waseme nini juu yako katika Uislamu huu. Kama tunasema Abu Bakar, msikiti unasema radhiyallahu anhu. Kwa nini? Kwa amali njema aliyokuwa nayo. Tukisema Abu Bakar radhiyallahu anhu, kwa nini? Amali njema aliyokuwa nayo. Kwa nini wakikutaja wewe wanasema inna lillahi? Mtoto wa fulani, baba yako ana majina, ana watu wanaomfahamu duniani, lakini unapoteza neema na picha Uislamu kwa sababu tu ya mambo madogo ya mitandaoni. Ukasahau kwamba kuna neema, ukasahau kwamba kuna fadhila aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ikiwa kwamba mnataka kumfuata, kumpenda Mwenyezi Mungu, ili kwamba umpe Mungu mapenzi, Allah anasema ni wewe kumfuata Bwana Mtume Muhammad. Alikuwaje Bwana Mtume? Allah anasema wa innaka la'ala khulqin azim. Hakika yake wewe Muhammad ulikuwa na tabia ilikuwa juu, tena tabia njema. Na Mtume alikuwa anajivunia umma wake. Sasa wewe usikuwe dosara, usiwe chawa katika umma wa Bwana Mtume.